Deputy President ni wa Mlima Kenya. CS wa Finance, Mlima Kenya. CS wa Agriculture, Mlima Kenya. CS wa Lands, Mlima Kenya. CS wa Water, Mlima Kenya. CS wa Treasury, Mlima Kenya. CS wa Trade, Mlima Kenya. Governor Central Bank. General, Mlima Kenya. Governor. CS wa Public Service, Mlima Kenya. Majority Leader. Mkubwa wa Jeshi, Mlima Kenya. Mkubwa wa Polisi, Mlima Kenya. Mkubwa wa Bunge, Mkubwa wa Bunge, Mlima Kenya. Budget Chairperson. Honestly. Governor of Central Bank, Mlima Kenya. Mlima Kenya. Chairman of Finance, Mlima Kenya. Kura anashauri Ruto mambo ya uchumi, David Ndi, Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya wanauliza nini? Interior. Attorney General, Mlima Kenya. What do they want from him? Wanatafuta nini kutoka kwake? Ni nini hawana? Ni nini watu wa Mlima Kenya hawana? Wanataka nini kutoka kwa Rais Ruto? Na hii mambo watu wa Mlima Kenya wanalialia mambo ya taxes. Wanalia mambo ya taxes kama sisi. Wanalia sana. Na wanalaumu Ruto. Wacha tuangalie nani wanatengeneza mambo ya budget na mambo ya tax. CS wa Treasury anatoka wapi? Mlima Kenya. Mlima Kenya. Professor Njuguna Ndung'u. CBK. Aye, Governor of Central Bank. Anatoka wapi? Mlima Kenya. Kamau Thuge, Mlima Kenya. Aye, Chairman of Budget Committee kwa Bunge. Anaitwa nani? Ndindi Nyoro. Anatoka wapi? Mlima Kenya. Majority Leader. Chairman of Finance Committee. Kimani Kuria. Anatoka wapi? Mlima Kenya. Majority leader, Kimani Ichung'wah, anatoka wapi? Mlima Kenya. Deputy President. Haya. Nani huyo mwingine? Ule anashauri rais wa Kenya kwa mambo ya uchumi, David D. Anaambia rais ongeza hapa, punguza hapa, fanye hivi. Anaitwa David D. Anatoka wapi? Mlima Kenya. Sasa Ruto amekosea nini watu wa Mlima Kenya? Hakuna. Ameokosea nini? Hakuna. Watu wa Mlima Kenya ndio wanaongoza hii serikali. Watu wa Mlima Kenya ndio wanasimamia finance. Watu wa Mlima Kenya ndio wanasimamia polisi. Watu wa Mlima Kenya ndio wanasimamia security. Watu wa Mlima Kenya ndio wanasimamia judiciary. Watu wa Mlima Kenya ndio wanasimamia KRA. Wanauliza nini kutoka kwa Dr. William Samoei Ruto? Mimi sielewi wanamuuliza nini. Kwa sababu taxes ni hao wanaongeza. Taxes ni watu wa Mlima Kenya wanafanya nini? Wanaongeza. Si watu wa Mlima Kenya, give us a break. You must apologize to Kenyans for making these mistakes. Apologize to us. Thank you.